Tunakuletea watu ambao wameruhusiwa kula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wa kwanza mgonjwa, wa pili msafiri, wa tatu mama anayenyonyesha, wa nne mama mjamzito, wa tano mzee au kikongwe, wa sita watoto wadogo, wa saba mwanamke mwenye hedhi au nifasi. Usisahau kusubscribe channel yako pendwa hii hapa ya Marilo TV. Ya nini ubaya kumtendea ndugu yako? Ikifiki kubwa sana yeye alichokufanya. Sana yeye alichokufanya.